Sio chukua hii. Ongea bwana. Mimi Dennis Maunda na nimetumika vibaya kwa na tusi Pastor Nduruchi bila kujua. Maana si mimi nilikuwa siko namjua hata siai muona hata kwa macho. Mm-hmm. Ile tulikuwa tunatumia watu vibaya. Watu wengine tunatumia na watu wengine wa account huko kutumika. Utaja just give us some names please. Wao tumekuwa kuna watu fill information wale kina team na wengine kina nani? Team nani? Kina nani? Team nani? Team machi na wengine kina obomba huyu mwenye ako nini Nairobi huyo. Tumia information inbox anasema upost na which mimi sikupata na kujua wewe. Na nimekuona una ubaya na mimi na ninakuomba msamaha. Ile na wale umekonu wote. Wale nimekukosea. Naomba unisamehe na nitarudi huko nyuma niseme wewe. Wale uwezi tapeli wa lege. Sipo nakujua wewe. Kwa sababu wewe umesema ya kwamba nimekuwa na wewe nimekuitia lunch. Nimekuitia lunch wapi? Maana lunch sasa hapo ndio. Mwambie sijai kuona ukiniitia lunch pale popote. Ndio nimekuona leo mara ya kwanza. Sijai kuona na wewe lunch. Maana tulikuwa tunatumika vibaya sababu ya shida za dunia na njia. Lakini nimeachia maisha nitaishi maisha yangu na ninakuomba unisamehe. Nitarudi tena. Utaambiaje wale watu ambao wamekuwa wakikutumia vibaya kama kina Team Maji? Kwa sababu Team Maji, I don't even have never dealt with him. Why do you think they want to mess me up? Mimi nitawaambia kila mtu kama ana makosa na wewe abebe msalaba yake. Asitumie wale wenye wana pesa yao kutusonesha na watu wanaweza kusaidia. Ndio kuna rolo kifama wale wenye unatusi ndio wanakusaidia. Maboy leo nashukuru kunisamea na wenyewe abebe msalaba yao.